بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد bado tuko katika kuielezea Qur'ani na tuelezea hasara ya mtu asokuwa katika jofu yake yani katika moyo wake Qur'ani ni kama nyumba gofu haitakiwi muislamu awe hana chochote katika Qur'ani kadhalika tukaelezea kwa Qur'ani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia mfano wa mwenye Qur'ani ni mfano wa mfugaji ngamia ukiwafunga utawabakisha ukiwatarebe utawapoteza ndio Qur'ani kuifunga kwake yani ni kuitwalii ukiwa hutoitwalii hutoendelea kusikilizia basi itakupotea na ndio kaona katika dua ya alimamu Ali Zainul Abidina alikiomba kwamba kutoisahau Qur'ani na ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sanuqriuka fala tansa kwa sababu Qur'ani ni haraka kuisahau usipoishikilia ukiiata nayo hukuata na kila elimu ndivyo ilivyo elimu ukiiacha na ile ulionayo pia itakupotea na ndio kaona kumekuwa system ya ku upgrade kila saa wale wasomi utasikia amekwenda masomoni kidogo nini ni kwamba kujikumbusha yale ya nyuma na kuongeza ya mbele na Qur'ani ajabu yake ni kwamba kila ukisoma hupata maalumati mapya zaidi hufungukiwa kila ukisoma na ndio kaona wewe kila karni watu huvumbua kwenye Qur'ani mambo ambayo hakuvumbuliwa kule nyuma kila kukivumbuka jambo jamaa wakwambia kitambo lishaelezewa katika Qur'ani utakuta kwa nini maswahaba hawakulielezea kwa sababu wao walizungumzia matukio yaliokuwa nao wao wakati wao na ndio kaambiwa Qur'ani ni salihatul lizamani wal makan Qur'ani haina expiring hakuna muda au hakuna sehemu au hakuna mazingira kwamba hapa Qur'ani tuiweke kando haitotufaa la Qur'ani katika kila nyanja katika kila mfumo katika kila zama yatahaddathu binafsiha huijagredi yao wenyewe ile Qur'ani kwa sababu aloielezea alijua hizi zama alijua haya matukio mimi na wewe kwangu mimi ndio twaita matukio mapya lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna jipi alitukialo na ndipo pale wale wenye imani siku zote wakiona tukio lolote huwa haliwashtui kwa sababu wajua hakuna tukio la tukia lao wenyewe bali lile tukio lishapangwa wakati wake wakutuka lile tukio ni muda fulani wewe kwako waona ni jipya lakini alolipanga lipatikane lile jambo ashapanga kitambo hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu kimetokea ghafla au hakijui ashapanga mwaka fulani kutatokea jambo fulani kutatokea matukio fulani kutapatikana jambo fulani sisi tu ndo tunaona haya mapya tena mkwangu mimi na wewe ambaye kwamba hatuna elimu yatakayokuja lakini Qur'ani ishazungumzia yaliyopita na yaliokuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yaliyoko wakati wa sasa na yatakayokuja baadaye kwa hiyo wale wanaoshikamana sana na Qur'ani kila siku wavumbua vitu vipya vipya na haikubakisha Qur'ani imezungumzia kila aina ya vitu leo watu wananufaika na Qur'ani ambao si watu wa Qur'ani utakuta wewe mathalan waandishi wa habari au wenye kurekodi wamekwenda wakaangalia hizi rangi wakazikuta hizi rangi kwenye Qur'ani zimetajwa rangi kadhaa kadhaa zina maslahi gani kwa nini rangi fulani zisitajwe kwa nini rangi fulani itajwe
itajwe namna fulani, wakapata siri kwamba alioumba rangi yeye ndiye alijua akaichagua rangi fulani. Mathalan, walikwenda wakaangalia kwa nini hizi taxi ziwe rangi ya yellow, taxi tu kwa nini ziwe rangi ya yellow, wakakuta ni kitu ambacho kwamba ni haraka kwanza kukiona kwa mwanadamu, na akikiona hachukii, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea rangi ya yellow katika Qur'ani, akasema walipoambiwa wachinje ng'ombe wale waliambiwaje, baqaratun safra'un faqi'un launuha tasurrun nadhirin, rangi ya manjano ambayo kwamba humfurahisha mwenye kuona. Wakaona hakuna kitu ambacho kwamba ni rangi nzuri yaleta furaha kama rangi ya yellow. Ndio wakaona wafanyabiashara wa taxi wote wenye matatu wasiwe wakali, wakiambiwa pijani yellow, watakiambiwa watie rangi ya yellow magari yote, kwa sababu rangi ya yellow ina siri kubwa sana. Rangi tofauti tofauti, wakakuta rangi ya blue ni rangi ambayo kwamba haileti appetizer. Rangi ya blue haileti appetizer. Wewe ukiwa hutupendi kula nyumbani kwako, tia rangi ya blue, hutopenda kula kabisa, utakosa appetizer, yafukuza appetizer. Na angalia katika hikma ya Mwenyezi Mungu, hakuna tunda rangi ya blue. Shawahi kuona tunda rangi ya blue? Sababu halileti appetizer kabisa rangi ya blue. Na ndio kwetu huku polisi wakaeka rangi ya blue kusudi ukiingia usitamani kula. Sijua wenyewe wajua jambo kama hilo, lakini rangi ya blue, Mwenyezi Mungu hakuumba tunda rangi ya blue. Upati chakula rangi ya blue? Shawahi kuona chakula rangi ya blue? Yaani chakula kiloumbwa na Mungu rangi ya blue? Sijui. Na ikiwa wako labda ni samaki, na si sana, kwa sababu rangi ya nao kwamba si sana ni kwamba hawaliwi, si sana kuliwa, ni kwa nadira utapata wako wale pono wa blue, lakini kumpata ni nadira na si sana, mtafutae. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba hakileti appetizer. Basi kwa mambo mengi sana ambayo kwamba yamo ndani ya Qur'ani, wasokuwa Waislamu wamekwenda wakayapekua, wakafaidika sana nayo, sisi Waislamu tumebaki tuko twasoma tu kwamba ah, ni Qur'ani kupata thawabu. La, afala yatadabbaruna al-Qur'ana, Mwenyezi Mungu asema kwa nini wasizingatie hii Qur'ani, am ala qulubin aqfaluha, au kwenye nyoyo zao muna vifiniko hawawezi kuzingatia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake amejalia wasokuwa Waislamu watutumikie sisi Waislamu, wao wavumbue, waje waamini. Ni wangapi leo wana yanga, wana sayansi wamekwenda wakasilimu, na ilikuwa lengo lao ni kuitahadi Qur'ani, ni kuichallenge Qur'ani kwamba Qur'ani si kweli, wakaenda wakakuta Qur'ani haielezei jambo ila ni uhakika. Kwa hiyo Muislamu yatakiwa usichoke na Qur'ani, usichoke kabisa. Ukiiacha jua nayo itakuacha, ukiishika nayo Qur'ani itakushika na itakuongezea. Kadhalika Qur'ani, kuna aya ambazo kwamba zina khawasi zimetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano aya mbili za mwisho wa suratul Baqara, kuandia amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna mpaka la yukallifullahu nafsan, mpaka mwisho wake. Hizi aya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote mwenye kuzisoma usiku wakati wa kulala kafatahu, zitamtosheleza na balaa yote. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyopokewa sahihi, kana yataawadhu, alikuwa akijilinda, yani kwa lugha ya sasa tuweza kufanya alikijifanyia zunguo, alikijifanyia kisomo, kabla haijateremka kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu rabbin nas. Ilipoteremka kul a'udhu birabbil falaq, hakuelezea Mtume alikifanya zunguo kwa kitu gani, lakini kana yataawadhu kabla, alikuwa akijizungua kabla hazijateremka hizi sura mbili. Zilipoteremka hizi sura mbili, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu rabbin nas, ikawa sasa yuwajizungua na sura hizi. Na si yeye tu, alikimchukua Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, akiwasomea hizi sura, kisha akivuzia kwenye mikono yake miwili, akiwapangusa mwanzo mpaka mwisho, ili kuwalinda na shari ya majini na shari ya mashetani. Na ajabu, katika sura hizi mbili hukuti jina la Mwenyezi Mungu, jina la Allah, jina la Allah hamuna. Kul a'udhu bi rabbil falaq
Min sharri ma khalaq, hakuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jina la Allah. Kuna siri kubwa sana ambayo wakati hautoshelezi. Kwa hiyo hizi ni sura, mwenye kuzishikilia hana wasiwasi ya uchawi, hana usiwe na wasiwasi wa uhasidi. Hakikisha kabla hujalala zisome hizi sura mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuzisome hizi sura mbili kabla ya kulala, na tuzisome hizi sura mbili kabla ya kutoka nyumbani. Ukisha kutoka wewe, waite mahasidi wote wa mtaani, hawakuwezi kuhusudu. Waite waganga wote wa mjini, hawawezi kukuroga. Lakini leo imekuwa balaa, watu wataka kwenda kwa shekhe huyu, shekhe huyu, hii mtume amekuetea sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa aqimis salaah.